Alléluia. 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 Basi tutaenda kuwaombea. This got a bear for them. Ba wamebatizwa ndani ya maji. Ni lazima wabatizwe ndani ya roho. Alléluia. Maana ndio ishara zitakazofuatana nao. For the some verses is got a fair. Wale ambao watakubali. There some is got to accept. Kuna ishara za ajabu. Zitafuatana nao. Some is got to go. Watakanyaga nyoka itawadhuru. Some is got to trick up for slang. Hallelujah. Hallelujah. Basi ngoja tumuombe mzee aombe. La os bevors far obe for him. Naomba ninyi watoto vijana jiandaeni kwa sababu nachotaka kupokea ni kitu cha thamani sana. Eyo ibil better somari here oyora say clear for the then so doka ska pa imutar well. Tende kuomba na watumishi wote wake mikono juu yao. Ose skare beg with this man ole gahenne of for them. Baba kwa jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu. Majina tuliopewa hapa duniani ili tuweze kukiri kwa hayo. Roho Mtakatifu aweze kudhibitishwa kupitia hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawawekea mikono vijana hawa kama neno lako lilivyo, ya kwamba tukiweka mikono juu yao. Hallelujah. Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka yote, wabariki watoto hawa. Watie nguvu watoto hawa. Uwe pamoja na wao kama roho. Katika jina la Yesu Kristo. Wainue baba, uwe pamoja na wao. Walinde na dunia hii katika ulimwengu uliooza, ulimwengu ambao unaishi. Ukawatunze Bwana. Hallelujah. Asante Yesu Kristo kwa nasi. Naomba yote kupitia jina la Yesu. Kwa Bwana mkozi wetu. Amina. Amen, amen, amen. Oh, basi tupige makofi na vigeregere mbele za Mungu. Walio karibu na wapo hongera kabisa kuingia ndani ya zizi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Wasalimu salimu wazee hapo. Haleluya. Wasalimu salimu wazee. Haleluya. Hallelujah, hallelujah.
Tunaenda kusema asante. Vi skar tack nämligen. Ha, tu jamali da fatta na program. Vi har inte färdig med vårt program. Tavoja skal keti. Me kan sitta ne. Kwa fatta na program ambao nimepewa kisi nitaongoza. For sitta med den programmer som du gati. Tumeona gali ambao.